Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint. Leo kuna kitu ambacho tulikiacha katika video iliyopita. Nimeona kuna umuhimu wa kuweza kufahamishana na kuweza kuelewa. Katika video iliyopita tuliweza kujifunza namna gani ya kuweza ku-align text zetu, kujustify, kuweka sehemu ambayo tunahitaji ikae maandishi yetu, kama ni kushoto, kulia, kati, juu. Hivyo tuliweza kuangalia katika video iliyopita. So tuliangalia katika kipengele hichi cha paragraph, kama tayari umeshaangalia ile video iliyopita, lakini kuna hichi kipengele cha justify hatukuweza kukitumia kuweza kufahamishana katika video iliyopita. So katika video hii ya leo nitakwenda kufahamisha jinsi gani hii justify novel uweza kufanya kazi. Kwa moja nipo na slide yangu ya pili na nimeandaa hapa maandishi ambao ni lorem ipsum. Nitakuja kufahamisha namna gani ya kuweza kutengeneza paragraph za lorem ipsum katika PowerPoint katika video ambayo itafuata. Leo just fahamu tu hichi ambacho nimekuletea kuweza kufahamisha katika video hii ambacho tulikiacha katika video iliyopita. So tayari mimi nitaklik hapa kuweza kuselect hili box la paragraph zangu hizi hapa, ili kukuonesha wewe jinsi gani hii justify inavyoweza kufanya kazi. So hapa nitaongeza ile box ili uweze kulifahamu vizuri. Kama unavyoona sasa hivi box langu lipo hivi, na kwa sasa katika hizi paragraph zangu zipo align left. Na ukiangalia hapa katika paragraph kipengele hichi, basi tayari unaona hapa align left ndio ambayo ipo selected. Lakini tunapo click katika center ita align center text zangu zote ambazo zipo katika ile box ambalo nimeliselect, na vile vile katika right zitaanzwa upande wa kulia huku text zangu katika ile box. Nadhani vitu hivi tumeshaviongelea katika video iliyopita. So hii justify kinachoenda kufanya, inaenda kujaza box zima hili, maandishi yako, text zako humu ndani ya hili box lako zinakuwa zinajaza hii space ambayo unaiona huku iliyoachwa inakuwa haipo, just inakuwa text zako zimejaa katika box zima. Kwa mfano ukiklik hapa katika justify, na kama ulivyoona inaanza kuanzia left hadi right bila ya kuacha space yoyote katika ile box langu kama unavyoona hivi. Hiyo ndio justify the way ambavyo inavyoweza kufanya kazi. Utaweza kuifahamu vizuri utakapokuwa unaitumia huko katika presentation zako na kuona utofauti uliopo baina ya hizi left, right, center na hii justify. So napo select text zangu kama hivi, nikiclick left zinakuwa zinawekwa left huku, lakini kama unavyoona kuna space inabaki katika ile box langu hapa. Lakini center nayo vile vile inawekwa center maandishi yangu, lakini bado kuna space ambayo inabaki huko pembeni. Lakini ninapochagua sasa justify, inakuwa inajaa katika box zima la text zangu ambalo limekusanya. So hivyo ndivyo ambavyo unavyoweza kutumia justify, na hii inaweza kutumika kama katika uandishi wa magazeti. Kama tunavyoona inakuwa zinajaa yale maandishi yetu katika zile box ama zile sehemu ambazo zinakuwa zinatumika hizi justify kama ndio sehemu ya kuweka hayo maandishi katika ile file. So asante sana, nadhani umeweza kujifunza kuhusu justify. Ni kitu kidogo tu ambacho tulikiacha katika video iliyopita. Nimeona sio mbaya kama tukija kufahamishana, ili tusiweze kuacha kitu nyuma, tuweze kujifunza vitu vyote kadri tunavyoweza. So asante sana, subscribe channel yangu ya YouTube, share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video ambayo itafuata.